Afande huyu hapa ni anayehusishwa na genge la ulawiti, ubakaji, mikakati ya kumlinda ya gonga mwamba. E bwana, sipi kama unaona vizuri, huyo afande ambaye anahusishwa gazeti Mwanahalisi limemweka hapo ni huyo mama hapo chini, hapo chini kabisa mweupe huyo. Tunaambiwa afande huyo hapa, wanasemaga mwamba huyo hapa, ndindindindindindi. Haya sasa, afande huyo hapa, ehe, tunaambiwa ni anayehusishwa na genge la ulawiti, ubakaji, mikakati ya kumlinda ya gonga mwamba. E bwana, sasa baada ya kumuona huyo afande hapa bwana, nimevutika kuweza kuitafuta taarifa na sio kuitafuta, kukupa taarifa yenyewe ambayo nilikuwa nimekuandalia kuhusiana na jana, sasa kilichoendelea kwenye kesi hii. Sasa kama mpaka sura inaonekana hivi ya anayehusishwa, sawa, tunasema anahusishwa, kwa nini asiende mahakamani na yeye akatolee ushahidi? Ndicho ambacho watu wanaoji. Anyway, tuweze kujua siku ya jana pia kesi hii iliweza kwendaje. Jana bwana, mashahidi wawili wa upande wa mashtaka walikamilisha kutoa ushahidi katika kesi ya ubakaji kwa kikundi na ulawiti kwa binti mkazi wa Yombodovia jijini Dar es Salaam. Washtakiwa katika kesi hiyo ni askari wa jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania JWTZ MT 140105 Clinton Damas, askari magereza C 1693 Prigod Mushi, pamoja na Lord Lema na Jackson Nixon. Sasa nikinukuu hapa nikinukuu taarifa, tunaambiwa kwamba siku ya jana wakili wa kujitegemea upande wa utetezi Godfrey Wasonga amesema kuwa kesi hiyo itaendelea kusikilizwa siku ya leo Alhamisi saa 4 asubuhi katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma, na kwamba waliotoa ushahidi ni upande wa jamhuri, ambapo ameeleza kuwa kesi hiyo ni tofauti kabisa na inavyoelezwa kwenye mitandao ya kijamii na uhalisia wa kesi hiyo kutokana na ushahidi unaoendelea kutolewa hauko vile ambavyo watu wanazungumza kwenye mitandao. Hivyo watu wazidi kusubiri, ukweli wote utabainika, mwenye haki atapata haki yake. Haya bwana, hayo ndio yamejiri siku ya jana mahakamani pale. Aha, na basi watuhumiwa wakaweza kurudishwa rumande, inatarajiwa tena kusikilizwa leo kesi hii. Tuliambiwa itasikilizwa mfululizo mpaka Ijumaa, kwa siku zote mfululizo mpaka inapofika Ijumaa. Si ndio eh? Haya bwana. Huyo afande mwenyewe ndo huyo sasa kwenye gazeti Mwanahalisi. Ndin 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 ndin. Haya.